Hakuna matata. Oyo oyo oyo. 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 Keki tu kili. Keki tu kili. Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Yo mama, yo mama. Ayo mama, yo mama. Ayo mama, yo mama. Ayo mama, yo mama. Wageni wanalilia nini? Wageni wanalilia mlima. Wageni wanalilia nini? Wageni wanalilia mlima. Kilimanjaro amepanda. Kilimanjaro amepanda. Kilimanjaro amepanda. Kilimanjaro amepanda. Na uhuru amefika. Na uhuru amefika. Na uhuru amefika. Na uhuru amefika. Waache akaone wenyewe. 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 Yo mama, yo mama. Ayo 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 mama, yo mama. Mgeni analilia nini? Mgeni analilia mlima. Mgeni analilia nini? Mgeni analilia mlima. Amachame amepanda. Amachame amepanda. Amachame amepanda. Amachame amepanda. Nagiladu amefika. Waache wakaone wenyewe. Waache wakaone wenyewe. Waache wakaone wenyewe. Waache wakaone wenyewe. Kinate kinanguruwa. Kinate kinanguruwa. Kinate kinanguruwa. Kinate kinanguruwa. Kilimanjaro. Kinate kinanguruwa. Kilimanjaro. Kinate kinanguruwa. Namgeni. Nade kinanguruma. Nada keti. Nade kinanguruma. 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 Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Na wazungu. Kinate kinanguruma. Na wachenga. Kinate kinanguruma. Na ufrasi. Kinate kinanguruma. Na galeni. Kinate kinanguruma. Na sasai. Kinate kinanguruma. Na baraka. Kinate kinanguruma. Na kandumu. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Dada keti. Kinate kinanguruma. Kilimanjaro. Kinate kinanguruma. Na Nade kinanguruma. Na kasimu. Nade kinanguruma. Na neema. Nade kinanguruma. Gadisoni. Nade kinanguruma. Rekukili. Nade kinanguruma. Wekachili. Nade kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Kinate kinanguruma. Nade kinanguruma. Nade kinanguruma. Nade kinanguruma. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni. Wageni. Wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata. Pole pole. Hakuna matata. Hakuna matata. Nashira tukafika. Hakuna matata. Baranko akaenda. Hakuna matata. Na lava tukatimba. Hakuna matata. Jambo. Whoa. Jambo bwana. Habari gani? Uzuri sana. Wageni. Wageni. Wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata.